أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. ndugu msikilizaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo hii tumeweza kuketi pamoja na wewe ili tuweze kuongelea kuhusiana na chuo cha mwamko. Chuo cha mwamko tunamaanisha nini? Tunaposema chuo cha mwamko tunamaanisha ni chuo cha Ahlul Bait alayhi musallam. Chuo cha wafasi wa mtume. Ni kwa nini tumechagua mada hii? Tumechagua mada hii kwa sababu kulingana na matatizo yanayotokea duniani, kulingana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri duniani, kulingana na majanga, kulingana na mambo yanavyokwenda, ili Waislamu tuweze kuishi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume wameagiza, ni lazima tujifunze kupitia chuo cha mwamko ambacho si chuo chenginecho isipokuwa ni chuo cha Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Na kwa kuwa tunaelekea katika masiku ya Muharram, nitapendelea tuweze kujifunza kupitia kwa al-Imam Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Kisa cha Imam Hussein kina mafunzo mengi sana ambayo yanaweza katufaa Waislamu katika zama zetu hizi za leo, na hatimaye tukaweza kujua ni kipi ambacho tukikifanya kinaweza kuwa ni sababu ya heshima ya Waislamu kubakia. Mimi nitajaribu kuelezea baadhi ya mambo ambayo mwanaharakati wa Kiislamu mubaligh anayahitajia katika zama hizi, na anaweza akafaidika na kujifunza mambo hayo katika chuo hiki cha mwamko. Jambo la kwanza ni jambo la maono. Mwanaharakati yoyote ambaye hatobeba maono, maono stahiki yanayoendana na zama tulizokuwa nazo, basi huyo mwanaharakati badala ya kuwaokoa watu, badala ya kuwafanya watu waweze kuyavuka matatizo, atajikuta amewaingiza wenzake katika matatizo bila yeye mwenyewe kujua. Tujifunze kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni namna gani alivyobeba maono ya juu ambayo tufaidike nayo kwa ajili ya kuyavuka matatizo yanayotukabili katika dunia yetu ya leo. Katika zama za Imam Hussein alayhi salam, na hasa pale awali kabisa alipokuwa katika mji wa Madina, wakati ambapo sasa ndio anataka kuianza safari yake ya kuelekea huko Maka hadi Karbala, pale Madina palikuwa pana mtu mmoja alikuwa anaitwa ni Walid bin Utba bin Abi Sufyan. Huyu Walid bin Utba yeye alikuwa ndiye mtawala wa pale aliyechaguliwa. Jambo la msingi, unapoishi na mtawala unatakiwa katika mambo ambayo uyafahamu, angalia maono ya Ahlul Bait, ni pamoja na kujua lugha ya yule mtawala, kwamba yule mtawala anatumia lugha gani anapokuwa amekasirika. Waovu siku zote, na hiki ni kipimo cha kumjua mtawala mwema na muovu, mtawala muovu siku zote huwa anatumia lugha ya upanga, mtawala mstarabu huwa anatumia hekima kuhakikisha kwamba matatizo ya jamii yake anayamaliza. Naomba nirejee katika kisa hiki kwa kuelezea baadhi ya maneno ambayo yaliojiri wakati ambapo Imam Hussein ameitwa katika kikao cha Walid bin Utba akiwa pamoja na Marwan. Marwani istashara al-Walid Marwan ibn al-Hakam. Walidi alimshaurisha Marwan ibn al-Hakam, faqal kaifa tara an-nasna, baada ya kupokea amri kutoka kwa Yazid bin Muawiya, basi Walidi alimshaurisha Marwan kwamba unaonaje tufanye nini, kwa sababu Yazid ametutaka tumkamate Imam Hussein tumlazimishe, na akikataa tuweze kumua. Kala Marwan,
Fa inni ara an tab'atha as-sa'a ila ha'ula'i an-nafar fatad'uuhum ila al-bay'a wad-dukhulu fi at-ta'a fa in abaw qaddamtahum fadarabta anaqahum qabla an ya'lamu bi mauti Muawiya. Lugha ya viongozi au ya watawala ambao ni watawala madhalimu siku zote huwa ni lugha ya upanga. Kwa huyu bwana anamshauri mwenzake kwamba amuite Imam Husaini pamoja na baadhi ya wenzake, na wakikataa basi ni kuwa kata mashingo yao. Ndugu msikilizaji, tambua na wewe pia kama unaishi katika nchi ambaye mtawala wake ni dhalimu, ni lazima uone maono ya awali kwamba ujue chochote utakachokifanya madam kinapingana na mtawala yule, basi hatima yako ni hii. Utafanyaje? Ninaomba uendelee kuwa na mimi katika msururu wa vipindi hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.